wapenzi watazamaji wa chaneli ya kujifunza Kitaleo na Johnson, leo nakuletea somo la sita linalohusu familia. Katika familia kuna baba, mama, kaka, dada, wajomba na shangazi. Huu wote ni mjumuiko wa familia. Fuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha familia kwa kitaleo. Katika lugha ya Kitaliano, baba anaitwa padre. Padre ni baba. Sasa unapotaka kusema baba yangu, tunasema mio padre. Mio padre, baba yangu. Unapotaka kusema baba yetu, tunasema nostro padre. Nostro padre, baba yetu. Katika familia kuna mtu anaitwa mama. Kwa hiyo Waitaliano mama wanamuita madre au mama. Kwa hiyo ukisema madre au ukisema mama, yote ni mama. Kwa mfano, unapotaka kusema mama yangu, tunasema mia mama. Mia mama. Unataka kusema mama yake, tunasema sua mama. Sua mama, maana yake mama yake. Katika familia kuna watoto. Lakini mtoto kwa Kitaliano anaitwa bambino. Bambino, huyu ni mtoto wa kiume. Akiwa mtoto wa kike unasema bambina. Lakini watoto wanapokuwa wote tunasema bambini. Kwa hiyo unapotaka kusema mtoto wangu labda wa kiume tunasema mio bambino. Mio bambino, huyu ni mtoto wangu wa kiume. Kama ni mtoto wangu wa kike ninasema mia bambina. Mia bambina, huyu ni mtoto wa kike. Katika familia pia kuna babu na bibi. Sasa tutaanza na bibi. Bibi anaitwa nona. Nona. Unapotaka kusema bibi yangu unasema mia nona. Mia nona, bibi yangu. Babu anaitwa nono. Babu, nono. Kwa hiyo unapotaka kusema babu yangu tunasema mio nono. Mio nono, huyo utakuwa umesema babu yangu. Vile vile katika familia kuna mtu anaitwa kaka. Kaka anaitwa fratero. Fratero, kaka. Tuo fratero, kaka yako. Tuo fratero, kaka yako. Kwa hiyo fratero ni kaka. Kuna mtu mwingine katika familia anaitwa dada. Huyu tunamuita solela. Solela, dada. Sasa dada yangu unasema mia solela. Mia solela, dada yangu. Katika familia kuna shangazi, kuna mjomba. Shangazi tunamuita zia. Zia. Mjomba tunamuita zio. Mjomba wangu mimi huwa nasema mio zio. Mjomba wangu, mio zio. Katika familia kuna kijana na binti. Kijana anaitwa filio. Filio, kijana. Kijana wangu nasema mio filio. Kijana wangu, mio filio, kijana wangu. Binti anaitwa filia. Filia, binti. Mia filia, binti yangu. Mia filia. Katika familia kuna wazee. Anziano, mzee. Huyu ni mzee wa kiume. Anziano, mzee wa kiume. Mzee wa kike anaitwa anziana. Kwa hiyo anziano na anziana ni mzee. Wakiwa wengi tunaita anziani, wazee. Anziani, wazee. Katika familia kuna mme na mke. Mme na mke. Mme anaitwa marito. Mme, marito. Mme. Lakini mke anaitwa molie. Mke. Sasa unapotaka kusema mkeo unasema tua molie. Tua molie, mkeo. Asanteni kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami mwalimu wako Johnson. Endelea kusubscribe channel hii ya Jifunze Kitaneno Johnson, utajifunza mambo mengi. Tukutane katika kipindi cha saba
Chao.